anatuambia shekhe, anatuambia nini? Anatuambia fa inna mulhiyati dunia, yale mambo yenye kupumbaza ya ulimwengu, mambo yasiyokuwa na maana katika dunia. Watu ukisema mambo yenye kupumbaza, basi watu wanaweza wasiyafahamu, lakini ni mambo mengi ambayo tunaishi nayo. Miongoni mwao Simba na Yanga ni mambo yenye kupumbaza, ni mambo ya watu yanayowatoa katika udugu wao, ni mambo yanayowatoa katika imani zao, ni watu yanawatoa katika Uislamu wao, ni mambo yasiyokuwa na maana, lakini ndiyo mambo yanayotoa kipaumbele kabisa katika dunia hii. Yanga na Simba, Simba timu zingine ujamaa wasindikizaji tu, ushafahamu bwana, hazina mpango wote. Ujamaa sijui Mwembeladu, timu ya Alikuniki, umefahamu, hizo zote ni wasindikizaji tu. Lakini Simba na Yanga, watu wanauana kwa ajili ya Simba na Yanga, watu hawaozeshani kwa ajili ya Simba na Yanga, watu hawauziani kwa ajili ya Simba na Yanga, na mtu yuko tayari hata kuua lakini Simba ishinde au Yanga ishinde. Usiingie katika upumbavu huo, ushafahamu? Tayeb, kwa hivyo antakuna ghidhaan mustamirran liaqidati al-imani billahi ta'ala fi qalbihi, fa inna mulhiyati dunya, hakika ya yale yenye kupumbaza ya kilimwengu, wa wasawisa shaitani, na zile pepesi za shaitani, min sha'aniha, katika jumla ya mambo yake, zile mulhiyati na wasawisi min sha'aniha antunsi al-insana, mambo hayo humsahaulisha mwanadamu hadhihi al-aqida, hii aqida ya iman, wa in kanat maghrusatan fi qalbihi, hata kama hiyo imani imeoteshwa katika moyo wake, lakini kwa sababu kuna wasawisi kuna mulhiyati utamuona mtu kidogo kidogo anaondoka katika ushehe wake, anakuwa mchawi wa timu. Umefahamu? Hujawaona mashehe wameacha kazi yao ya kusomesha, wamekuwa wapiga debe wakubwa wa kuzipigia debe timu zao, mwenye Yanga na Yanga, mwenye Simba na Simba. Wewe usokuwa na timu, wale wenye timu zao husema hivi, bila shaka huyu atakuwa Yanga, huyu bila shaka huyu atakuwa Simba. Hapana, wengine hatupendelei Simba wala Yanga kwa sababu tumejua fitina zake. Umefahamu? Tunakutajia tu Simba yako uielewe, haina mustakbali mwema katika dini yako. Tunakutajia hiyo Yanga yako ulioikumbatia mpaka rohoni, haikupeleki pahala pema, hiyo itakupeleka motoni. Tumefahamiana? Jana kulikuwa na Yanga Day, sio? Siku ya Kiyama, yani kuna watu, Mungu atuhifadhi, watakwenda kutiwa motoni kwa mambo ya kipumbavu sana. Mambo yenyewe yanawatia motoni, hata hapa duniani hayakuwasaidia angalau wapate mchuzi mwekundu. Walikuwamo tu katika jahazi la kwenda ile inaitwa Pasaka Dar es Salaam, kuna Yanga huko. Umefahamu bwana? Yani hana chochote, hasara kara yeye, na motoni anakwenda yeye. Umeona? Huo ndio msiba mkubwa. Hatusemi afadhali, lakini angalau lile jitu hapa lililokula ovyo likala likafajaje likenda likachomwa huko, afadhali hilo, tuseme hivyo. Lakini wewe huna chochote, alafu ukachomwe moto wa jahannam, ukiuliza ulikuwa tu mpenzi wa Yanga au Simba. Faya subhanallah, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum
wa ahlihim yauma alqiyama. Hao ndio waliokula hasara ndugu zangu. Subhanallah, Mungu atuhifadhi. Wa in kanat, ijapokuwa ile imani maghrusatan fi qalbihi fa idha istamarra fi nisyanihi. Pashike hapo imani ushakuwa nayo, lakini utakapokuwa na uendelevu wa kuisahau ile imani bisababi nsirafihi ila dhajijil ahawai, kwa sababu ya kwenda kwake mbio katika nini, yale mazogo ya matamanio, washahawati na matamanio, wal asdiqai na kufata mkumbo wa marafiki, sawa. Wal asdiqai tahawala nisyan, hubadilika kule kusahau ila juhudin wa inkarin. Anafika mtu sasa anakanusha na kupinga, ila juhudin, jahada kukanusha, wa inkarin na kupinga, sawa. Kashajarati, mfano wake ni kama mti kashajarati lati, kama mti ambao kutia anha almau, umekatishwa au mwagiwi maji. Kama mti ambao umekatishwa haumwagiliwi maji, inakuwaje? Tabudhulu, ule mti hunyanyuka, hinan kwa kipindi, minazamani katika muda, thumma yatahawalu dhubulu ila mautin, kisha inabadilika kutoka katika kunyauka kwenda katika kukauka ule mti. Watatahawalu shajaratu, alafu unabadilika ule mti katika kukauka, ila hatabin yabisin, unakwenda kuwa kuni kavu, sawa. Ulikuwa mti mzuri sana, lakini ulipoacha kumwagiwa maji ukanyauka. Ilipozidi kuacha kumwagiwa ukakauka. Ulipokauka ukawa mkavu kabisa, ukageuka kuni, sawa. Walakin almuslimu, lakini muislamu, idha ma thabara ala salati, atakapodumu na kushikamana na swala, akawa kila anapokwenda anayo, kanat ghidhaan liimanihi, inakuwa ndiyo chakula cha imani yake. Kama unavyoona maji yakiumwagia mti, na wewe unaposwali imani yako inaongezeka, sawa. Alafu walam taudi dunia, hairejei tena dunia, wa mulhiyatuha, na vile vipumbazo vya dunia, qadiratan, hairejei kuwa na uwezo, ala idhaafi imani, juu ya kuidhoofisha imani, fi qalbihi, katika moyo wake, au imatatihi, au kuyua imani ndani ya moyo wake. Kwa hivyo imani yako, bustani hiyo ya imani, kutunzika kwake na uhai wake kunategemea swala yako. Kwa hivyo Mungu amekuletea swala, hikima yake ilizogo la dunia hili wewe likupite salama, sawa. Kila unaposwali likurejeshe imani yako. Udugu wangu mimi na huyu ni udugu aliyouweka Mungu, innamal mu'minuna ikhwa. Lakini huu udugu wa kuwa huyu mwenzetu wa Simba na Yanga, udugu huu umewekwa na mwanadamu. Ni ushike udugu wa nani? Ni uache udugu upi? Tunafahamiana vizuri? Sahi, hii ni mifano minne ambayo ameifanyia talkhis katika kutufahamisha kwa nini Mungu kaleta swala, hikma yake nini. Ondoka na hizo hikma, nenda ukazidurusi, usifahamu vizuri, na ikiwezekana umfahamishe mwingine. Na yule aliyerekodi
mwambie akurushie katika simu zako. Wewe uliyekuwa huna kitabu, angalia angalau haya maneno uwe ukiyasikia mara kwa mara, labda Mwenyezi Mungu Subhana atatia taufiki ya gande katika nyoyo zetu, ili kuweza kumbe kufahamu swala kumbe ina hikma moja, swala kumbe ina hikma ya pili, swala kumbe ina hikma ya tatu na ya nne. Tumekwenda pamoja tukamilishe tarikhu mashru'iyatiha, tarikh ya kufaradhishwa hii ibada ya swala, kushariishwa kuwa ni wajib kwa Waislamu kutekeleza ibada hii. As-salatu, shekhe anasema swala, eleweni, minal ibadati alqadima, ni katika ibada za zamani, sio imekuja tu kwa ummati Muhammad, ni katika ibada za zamani sana. Fi mashru'iyatiha, katika kushariishwa na kuwajibishwa kwake. Faqad qala Allahu ta'ala an sayyidina Ismaila alayhi salam. Ismail anasema nini? Allah anasema wa kana yaamuru ahlahu bisalati. Ismaila alikuwa anawaamrisha watu wake ibada ya swala. Ahlahu hapa sio watoto wake Nabii Allahi Ismaila peke yao. Ahlahu ni wale wote ambao yeye alipelekwa kama mtume kwao wao. Kwa hivyo Nabii Allahi Ismail alikuwa anafanya kazi hiyo. Na katika Adharia, Maula al-Mawali anatuambia wa amuru ahlaka bisalati, waamrishe watu wako kutekeleza swala. Na hawawezi kutekeleza swala kama hawaijui faida yake, kama hawaijui hikma yake. Sawa, wafundishe hikma ya swala. Kwa nini Mungu ameleta swala? Wafundishe faida ya swala. Mtu anayeswali anapata faida gani? Mtu asiyoswali anakuwa amekula hasara ya namna gani? Atakapojua haya, kwa sehemu kubwa atakuwa mtekelezaji mzuri wa swala. Lakini unaona swala zetu sisi, thumma amanu thumma kafaru, na kusudia mwezi huu kaswali, lakini mwezi huu haswali, wiki hii kaswali, wiki inayokuja haswali. Ni kwa sababu kwanza hajui hikma ya swala, wala hajui faida ya swala, wala hajui hasara ya kutokuswali. Kwa sababu gani? Aliinuka maskani kwa sababu kazomewa na watu wengi, twenzetu tukaswali, na yeye kainuka kuja msikitini, lakini hajui nini faida ya swala. Kwa hivyo kuacha huyo wakati wowote, akiwa Unguja unaweza ukamkuta anakuja kwa muhali wa watu wa mtaani kwamba fulani haswali, lakini akenda Sayonani Bongo, akenda Semenani hapo Bongo, hapo Ng'ambu hapo, akenda Semenani, swala anaiacha pale pale katika anapoingia katika meli. Shafahamu Kwanza anaona haya ainuke mkutanoni ende akaswali, si ataambiwa mdini, umefahamu? Hata mkutano ukiwa siku ya Ijumaa, mtu swala ya Ijumaa inampita, ambayo kuna tangazo kabisa limekuja, wadharul bai'a, maana yake acheni kila jambo linalokuzuieni mkakosa kwenda kuswali swala ya Ijumaa. Lakini mtu utamkuta anakata kofi tu, hana wasiwasi kabisa, kama kajiumba mwenyewe, kama pumzi za kwake yeye, kama dunia ya kwake yeye, hana hofu yoyote, na bado anaweka mipango ya miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Utafikaje huko huyo Mungu? Yani matukio yote unayoyafanya alafu unaweka mipango mpaka mwaka 2030. Yani nyumba si yako alafu unaweka sheria wewe. Pole sana.